Na mimi nataka niseme, Kalonzo Musyoka ni mwanasiasa wa kwanza katika Kenya akapewa nafasi moja, yeye na mheshimiwa Raila Odinga, na waketeua moja, akateua ndugu yake na moja akateua mtoto yake. Slot, nafasi ya Wakenya wafuasi wa chama cha Wiper, nafasi yao Kalonzo alipatia mtoto yake. Nafasi ya Wakenya wafuasi wa chama cha ODM katika ile bunge la kitaifa la East Africa, mheshimiwa Raila akapatia ndugu yake Oburu Odinga. Kuna ukabila kushinda hiyo? Bunge la East Africa, Kalonzo amepeleka mtoto yake. Bunge la East Africa, mheshimiwa Raila alipeleka ndugu yake. William Ruto akukupeleka mtoto yake, ndugu yake na mtu wa nyumba yake. So I am telling all this, Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Musalia Mudavadi, nyinyi mnapoteza wakati mwingi mnazungazunguka. So nyinyi mujipange, tukutane kwa debe. Asanteni sana. Anatapatapa, anajipeleka huko kwa DCI juu ya ardhi ya Yata. Sasa mimi nashindwa, kama wewe uko na kesi ya ardhi ya NYS na ulichukua ardhi ya serikali, na hata muhula wa juzi ulikuwa wa Jubilee, walisema ulikuwa na ardhi ya serikali, na sasa umesema unataka kujisafisha. Sasa mimi nauliza, William Ruto anaingilia wapi? Shamba ni yako, nyumba ni yako, ardhi ni ya serikali. Kama ni kujitetea, wewe kwenda ujitetee kama familia ya Kalonzo Musyoka. Mahali inafikia William Ruto ni ile mnashindana na yeye 2022. Na hiyo sisi tumejipanga, na wewe ujipange, na tukutane kwa kiwanja. So wewe hii story mingi unazunguka, hii maneno mingi, wachana naye.